ushirikiano wa Kenya na Tanzania tunaona baadaye kazi itakuja kufunguka, kwa sababu corona ilikuwa nyingi huko Kenya, Tanzania ilikuwa chache kidogo. Kwa hiyo rais alivyoenda kuongea na Uhuru kule, tunaona kazi itafunguka sana, maana hata kasi ya kazi sasa hivi imefunguka sana, sio kama zamani. Kuna matarajio ya kufanya kazi nyingi sana, maana gari zilikuwa zinazuiliwa hapa, saa zingine kunakuwa na mgongano, kwa hiyo wanashindwa kuelewana. Sasa hivi hamna hata mgongano wote unaendelea. Tunaona baina hizi nchi mbili zitaungana kwa ushirikiano mzuri. Ushirikiano wenyewe ni kushirikiana katika biashara za aina mbalimbali na vitu vingine mbalimbali katika barabara zetu hizi. Sababu mara mingi tunapata shida hata katika kusafiri kwenda Kenya ama Tanzania. Watu wengi wanateseka sana kusafiri. Lakini katika mtazamo tulivyoona wameongea, tunaona kama vile mambo yataenda vizuri. Jina yangu ni Stanley Njuguna. Mimi ni mfanya biashara hapa mji wa Namanga na kaunti ya Kajiado. Nimekuja kufurahia sana wakati marais wetu Samia na Uhuru wameshakutana kule Nairobi na wakaongea kuhusu mambo ya mipaka. Sisi huanga tunategemea hizi mipaka na ndizo tunafanya biashara kwenye hizi mipaka. Cha muhimu kwanza, mimi kile kimenifurahisha ni kwamba wakati Kenya tunakosa mahindi kutoka nchi kutoka nchi yetu, tunatafuta mahindi kutoka nchi za nje, na tulikasirika kuona kwamba mahindi zimefungiwa kutoka nchi yetu, nchi ya Tanzania. Kwa hivyo tunafurahia sana sasa hivi kuona kwamba rais ameshaongea, mahindi itaingia kwenye Kenya na biashara itaendelea kama kawaida. Yaani hiyo tangazo yenyewe ilifurahisha wengi sana, maana ni kama kazi ile ambayo tulikosa inarudi. Maana kazi ya mahindi ilikuwa ni nyingi na ilikuwa inatupatia kibarua sana. Na hivi tangu hiyo kazi, yani mahindi iliposimamishwa, japo sisi hatukujua ile madhara ambayo serikali ilikuwa imekusudia ama ilikuwa inasema, lakini upande wetu ilikuwa inatufaidi, maana ilikuwa inatupatia kibarua kila siku. Na hii jambo lingine ambalo serikali wamesema kwamba yani tuwe na uhuru yani ya kutembea upande zote mbili, na usumbufu ya migration iishe, especially sisi madereva tunasumbuliwa sana na migration. Maana sisi kazi yetu kwa kweli ni ya kila saa. Nitatoka sasa hivi, baada ya masaa mawili nimeenda kuchukua mzigo Arusha, nimerudi. Kwa hivi sasa mimi sijui ile wakati nitafuka, naweza fuka hata mara mbili, inategemea ni wapi nimeenda kuchukua mzigo. Kwa hiyo sisi tutashukuru sana kama ile usumbufu ya maofisa ya serikali ambao wako hapa mpakani itaondoka, ili sisi tuwe tunafanya kazi kwa njia nzuri ambayo haina usumbufu.